Simba Cement wakipiga king'ora, kitu cha kwanza ateche king'ora chao hakijaisha washalipua baruti. Baruti yenyewe ni kali. Nyumba ukitegemea inatingisika namna hii, nyumba inajaa nyufa, vumbi linainuka juu. Yani ni kitu cha kutatiza maisha ya watu kabisa kabisa. Lile vumbi linaloshuka sahi wakivunja baruti, utadhani ni mvua inanyesha. Kuna baadhi ya nyumba mawe yako juu. Maana ziliruka, mawe yalirushwa na baruti, nyumba zikapasuka, zingine zimebonyea, mawe yako hapo juu juu. Kampuni ina lazima tuuze na tuondoke kwa lazima. Hatutaki. Na kutokana na hilo, kuna sumu inaendelea chini kwa chini baina ya kampuni na wakaazi ambao wametiwa kwa mfuko. Wanalazimisha wakaazi wauze na waondoke. Cha kustajabisha, wanakuja wanatuambia, si hamtaki kuuza, mtakuja kuondoka bila hata shilingi. Jinsi walivyopata ile plot ya pale haijulikani. Hakuna maelezo kamili. Kwa hivyo nataka kusema kwamba watu hapa wananyanyaswa. Mheshimiwa Waziri, there is a lot of exploitation by the Simba Cement in this place. Kuna mengi rabai, kuna kampuni nyingi zinaumiza watu. Kuna kansa inaendelea hapa kwa sababu ya mitambo mingine hapa. Jumbo. Niseme nisiseme. Waziri rabai, watu wanateseka. Jumbo. Wasikia hiyo jumbo inataja? Jumbo. Yes. Kuna vitu vingi, ndio maana tukasema tuje tusikize wananchi wa Rabai. Kiwekeza watu wa pale hawafai kudhulumika. Hawa watu wanafaa primarily, they should be the ones first of all to see the benefits. Unajua mimi naujua nyinyi. Na wengine wenu mnakuwa na nguvu nyingi. Sasa hivi you start making calls to my colleagues and other people to say, oh, waonewa, hawa hawana nguvu ya kupigia mtu hawa. Hawana power hawa. Power yao ni sisi ambao tumekuja kuwatumikia hapa. No, I expected you to say, kweli, tuna makosa. Hafya mlipo mzee, uwe mzee boss ni babu yangu uwe. Kwa vipi ya we, kambabu yangu ya kambabu. Hatutaki nuclear. Miradi mingapi yenye pesa ndani ya uyombo? Ni mingapi? Sasa hii twafurahikia tukiwa tumekaa katika mandhari nzuri kabisa. Leo hii tuwe tutakujaishi juu juu kana kwamba sisi ni wale wao ni. Eh? Ya nini? Sisi kama kuna mradi mwingine waheshimiwa wabunge kwa taadhima na heshima kubwa tutaupokea. Lakini kama ni nuclear tafadhali ni na tena si tafadhali hatuutaki haswa. Ukienda kwa daktari na ukipewa dawa ambayo ni sumu, unaambiwa weka mbali na watoto. Mbona leo sumu hii ambayo tunaisikia ulimwenguni imeua na imangamiza wengi iwekwe katikati ya makao ya wanadamu? Haya ni madhara ambayo sisi wanaishi kwa Uyombo na Mida Creek na Kilifi kwa ujumla tumesema nuclear hatutaki liwaloliwe, na hiyo ndio msimamo wa wana Kilifi. Nuclear plant ikijengwa hapa, hii bahari haitakuwa na samaki tena. Ni vile busoshi. Nuclear iko na madhara yake. Na tumeona project za nuclear zikitibuka kule Russia. Na watu paka leo wanazaliwa kule viwete kwa sababu ya nini? Ya ile Chernobyl.